Mtazamaji, watu kadhaa wameweza kukimbizwa hospitalini mjini Kisumu baada ya ndege moja kuweza kunusurika ajali na kutua katika hali ya dharura. Katika taarifa, mamlaka ya uwanja wa ndege wa Kenya KAA, rubani wa ndege hiyo iliyokuwa ikielekea Kisumu alikuwa miongoni mwa waliokimbizwa hospitalini kwa matibabu ya huduma ya kwanza. KAA ilieleza kuwa tukio hilo lilitokea dakika chache baada ya saa 10 jioni, ilianza baada ya vifaa vya kutua vya ndege hivyo kufeli. Nikinukuu, tungependa kudhibitisha kwamba ndege nyepesi imetua kwa dharura katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kisumu. Kuna ndege ambayo imekuwa ikizunguka Kisumu kwa saa 2 zilizopita. Nadhani kuna tatizo. Natumai walio kwenye ndege hiyo watanusurika kwenye jaribio hilo. Ni nini hasa kinaendelea? Mtu mmoja aliyeweza kushuhudia tukio la ndege hiyo kumradhi kunusurika ajali aliweza kuambia vyombo vya habari. Wiki jana KAA pia iliripoti tukio katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, yani JKIA, lililohusisha ndege iliyoanguka wakati wa mazoezi. KAA ilifanikiwa kufanya mazoezi kamili ya dharura katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ili kuongeza uwezo wa kukabiliana na dharura na kujitayarisha, ilisoma taarifa hiyo. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti hii ya ndege kunusurika na ajali mjini Kisumu? Na kuacha uwanja huo wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.